Kwa zawadi ya Askofu Mkuu Philip Anyolo, tunamwambia Mungu asante sana. Asante sana Jimbo Katoliki la Kericho alipokuwa askofu wa kwanza. Asante sana Jimbo Katoliki la Homa Bay alipokuwa askofu wa pili. Asante sana Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu alipokuwa pia askofu wa pili. Na sasa asante sana parokia Mtakatifu Yohani Mwinjilisti, eneo la Tongaren, Jimbo Katoliki la Bungoma, mahali alipozaliwa Mwashamu Philip Anyolo, askofu mkuu wa tano wa Jimbo Kuu la Nairobi. Ijumaa hii tarehe 10 Disemba, Kapuchin TV tutaungana na waumini wa Jimbo Katoliki la Bungoma kwenye sherehe ya shukrani za askofu mkuu Philip Anyolo kwa kufikisha miaka 25 ya uaskofu wake Jubilee ya fedha. Itakuwa pia siku ya shukrani za miaka 50 Jubilee ya dhahabu ya parokia ya Mtakatifu Yohani Mwinjilisti eneo la Tongaren. Misa takatifu itaanza saa 4 asubuhi kwenye uwanja wa parokia hiyo. Jiunge nasi hapa na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Filipu, kwa Mungu, ufanya kazi kwa Mungu. Mungu alikuchagua. Ufanya kazi na Mungu pamoja. Kapuchin TV tunampongeza Mwashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo na kumwombea baraka na neema kwenye huduma yake ya uchungaji. Endelea kutazama Kapuchin TV, kitambulisho Katoliki. Mungu